Hello, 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 rafiki. Karibu kwenye wiki nyingine na episode nyingine mpya kabisa ya Next Level Mentality, Systematic Bible Reading and Interpretation. Umebarikiwa sana. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Tunapojifunza wiki yote, natumai utashare ujumbe huu na mtu mwingine ili kuweza kuwa sehemu ya baraka kwa huyo mtu pia. Umebarikiwa mpaka ushangae. Karibu darasani. Amen. Kama una mic mtu mmoja atuombe, umpe mtu mmoja mic. Aombe pamoja na sisi, tuombe ili tuanze. Asante. Umpe mama tu, tuombe leo mana. Yeah. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunalibariki na kulinua jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya jioni nzuri ambayo umeifanya kwa ajili yetu sisi watoto wako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kukaa chini ya miguu yako kujifunza neno lako. Na tunanyenyekea sana Mungu, na tunakuomba kwa neema yako Bwana. Maneno haya tukayasikia jioni ya leo na kujifunza yakapandwe katika udongo ulio mzuri ndani ya mioyo yetu. Yakatufunze, yakatuadabishe, yakatusaidie kufikia makusudi mazima uliyotukusudia Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwepo wako katamie mahali hapa Bwana, na tunawaombea wote walio njiani waweze kufika kuungana nasi, na zaidi pia tunamweka mikononi mwako mwalimu wetu, ukamtumie vile upendavyo Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Wow. Thank you mom. Karibu kwenye I think itakuwa ni ya last episode ya. Yeah, sio last episode. Yes. Ya Bible study ya kile kipengele cha Yakobo 2:24. Yakobo 2. Yakobo nataka tumalizane naye leo. Yakobo 2:24. Yakobo alituvuta sana, lakini ilikuwa ni haki yake kutuvuta kwa sababu imeonekana kama Yakobo anapambana na na Paulo. Sio na Paulo tu, ni kama anapambana na our understanding of righteousness tangu Genesis. Sasa tumeona ya kwamba Mungu apendezwi na nini? Lack of no faith, without faith. It is not, you cannot please God. Kwa bila imani haiwezekani kumpendeza. Kwa Mungu anapendezwa na imani na sio matendo, kwa maana ya utendaji wetu kwa Mungu unaanza kwenye kuamini katika kazi aliyofanya. Kwa hiyo na tumeona ya kwamba Mungu anatuhesabia haki, specifically Mungu anatuhesabia haki kwa imani, si kwa matendo, kwa sababu kuhesabiwa haki ni concept ya wokovu ambayo tunajua tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asijakajisifu. Kwa tumeona iko clear, hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Wagalatia 2:16. 2:20 alisemaje? Sibatili haki ya Mungu. 2:21, sibatili haki ya Mungu. Maana ikiwa haki hupatikana kwa matendo ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo iko closed kabisa ya kwamba haki ni kwa imani. Then tulipo stumble kwa Yakobo, which is people may stumble on that also, pamoja na mistari mingine ambayo most of the time watu wanachukua out of context bila kufanya proper Bible study, wanaishia kufika mahali ambapo hawatakiwi kufika. Kwa mfano kwenye hiyo Yakobo 2:24 ambayo inasema mwaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Ika pause kwa sababu it is matendo asema sola fide, faith alone, kwa imani peke yake. Lakini like si imani peke yake, alafu mbele za Mungu. Ika pause challenge kwa sababu tunajua Mungu haupokei uso wa mwanadamu kwa maana ya kumhesabia haki. Tukisoma Ibrahimu hakuhesabiwa haki kwa matendo, anasema kama alihesabiwa kwa matendo, Warumi 4 kuanzia mstari wa kwanza pale, analo la kujisifia, lakini nasemaje? Lakini si mbele za Mungu. You cannot glory before God
by presenting works. Kwa hiyo iligoma kabisa. Then tukafanya study yenyewe tukasoma all Old Testament prophets and ministers ambao tunawaona. Hakuna hata mmoja ambaye alistahili mbele za Mungu kwa matendo yake. Tukaona Daudi anaitwa the man after God's own heart. Lakini practically uwezi ukatumia maisha yake kudefine ya kwamba he was completely no bad works. Kwa hiyo aliupendeza moyo wa Mungu kwa sababu alitenda vizuri, ina crash immediately. Sababu kila mtu anamjua Daudi hapa kwa maana ya mwenendo wake. Ukija kwa Abraham, the struggle is real. Lakini tunajua Abraham amehesabiwa haki, anaitwa mwenye haki wa Mungu. In fact anaitwa rafiki wa Mungu. Na huo rafiki tunaweza tuka explain maana yake nini. Utasikia rafiki ni mtu unayepiga naye story kila siku. Aitwa rafiki, Abraham aitwa rafiki wa Mungu. Then tukaona kwamba alihesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo. Then iko wazi ya kwamba Waebrania 11 imetaja watu wengi pale, kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia umbaji pale anapoelezea imani ni kuwa na hakika mambo yatajwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Akashambua pale imani kwa wale wazee akisema ni imani ya uhakika ambayo ni hakika mambo yatajwayo. Lakini tunaona kwenye mstari wa 6 asema mwanadamu, asema hakuna mtu anaweza, nasome hiyo afurudi hapa Waebrania 11 mstari wa, sijasoma karibuni wa mstari 11 mstari wa 6 anasema lakini pasipo, yes, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. So without faith there is no pleasing of God. Au God is not pleased where there is no faith. Sindio, eh? Kwa our faith pleases God. Kwa tukaona huyu ndugu ana pose a big challenge kwenye all our understanding of faith from Genesis to Revelation. Inaonekana kala ameapia peculiar. Tukasema let's study it. Sawa, eh? Kwamba inakuwaje ni imani? Inakuwaje mwanadamu ahesabiwi haki kwa matendo? The issue ni kwamba kwanza hajasema mbele za Mungu. Kidogo tuka pause. Nani anayetazama hii haki? Nani anayemhesabia? Nani anaye put into account kwamba huyu mtu ana haki? Well, tukaanza kusoma kuanzia 10:14. No, 10 ni Yakobo ngapi ilikuwa? 2. Yes, 14. Anasemaje? Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Unaona hata hapo ameanza kupanga vizuri. Umeona ameweka imani lakini hana matendo. Yafaa nini? Tukajiuliza yafaa kwa nani? Tukasema lazima tu study hapo nani anachukua hii faida. Alafu je, ile imani yaweza kumuokoa? Kumuokoa kwenye nini na kumuokoa nani? Mnakumbuka, eh? Then tukasema let's pay attention to context. Sababu kwenye Bible interpretation context is the king. Muktadha ndio ufunguo. Ukisoma kila kitu ndio unaelewa. Tabia tuliyojifunza mara nyingi kama Wakristo ni kutosoma kila kitu. Tunapenda kukimbia na mistari. Na zamani tukiwa watoto wadogo, bado mimi nimekuwa mkubwa. Tukiwa watoto wadogo kulikuwa na daftari kubwa lenye nyimbo za muziki na nini. Unakuwa na favorite song, unakuwa na favorite artist, unakuwa na favorite nani, inaitwaje zile scorpion nini, zaitwaje hizo? Nyota, zaitwaje hizo? Zodiac signs. Unakuwa na favorite, unakuwa na ya kwako, unaweka nyuma ya daftari pale. Unakuwa na favorite color. Tumejikuta tunapaka favorite verse. Mstari pendwa ambao tumeupenda tu. Naweza mambo yote katika yanitiae nguvu. Yote yawezekana kwake aaminie. Simameni mkauone, nyambazeni nanyi mtauona wokovu wa Bwana. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia, utakuwa juu tu wala hutakuwa chini. Nakumbuka watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Na hapo tunawaza physics, chemistry na biology, GKL, GGL, PCM. Maarifa ya uchumi yako kule. Tukiwa shule ya msingi na sekondari tujifunza zaidi. Proverbs 4:13.
Eh? Usimwache. Nasema shike sana elimu, usimwache ende zako, maana yeye ni uzima wako. Ni vichekesho kwa sababu chemistry sio uzima wako. Wala biology wala mathematics. Lakini elimu, tukaanza elimu. Zamani nikajua hata ni education, nikacheck kwa ni instruction. Nikasema ba version ya tofauti kaanza kunibomoa. Nasema okay. Kwa elimu gani hapa inazungumziwa? Classroom. Maana kuna mistari kule pasipo maono watu acha kujizuia. Bali heri mtu yule askaye sheria. Ile sehemu ya pili atupendage. Napenda ukipengele hey, pasipo maono watu acha kujizuia. Ajionavyo mtu nafsi yake ndivyo alivyo. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Hata kumcha hatujui maana yake. Tunatembea nayo tu. Na mistari mingi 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 mingi. Eh? Wanawake walikuwa na sura yao pendwa. Mithali 31. Tuna mpaka mwanamke wa Mithali 31. Na walivyo waongo, hakuna hata mmoja anaweza kufikia huyo kiwango cha huyo mwanamke. Mwanamke wa Mithali 31 anaamka kabla hajaisha usiku, wengine wanaamka saa 2 hapa. Eh? Waje juzi nilikuwa nasoma mstari kadhaa. I just like sometime to read Mithali ambayo nachukua nje ya context. Hayo yote niliyotaja. Yote tunayatafsiri ovyo. Yote niliyotaja. I did my thorough study of favorite verse. Labda nitaandika kitabu cha ugonjwa unaoitwa mistari pembe. Labda nitaandika huko mbele, si juu sasa hivi. Lakini I just studied, nikaona kila mtu anajinspire kwa mwanamke mfanyi 31. Oh yeah. Nikakuta Mama Lemuel, kwa sababu kwanza haya sio maneno ya Suleiman, eh? Ni maneno ya Mama Lemuel. Alipiga! Alafu akapofika pale chini akasema Unini udanganya? Uzuri udanganya? Hapo asemaje? Ameshamuelezea kwa uzuri kampenda, eh? Akasema uzuri udanganya na upendeleo sijufanya nini? Asema bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Basically hiyo ni comparison. Ame water down this kusema kumcha Bwana ndio kinachohitajika. Sasa badala ya sisi kufundisha kumcha Bwana, tutafundisha akaniona shamba akalinunua. Wanawake wanahangaika kutafuta hela zao wanunue mashamba hata kama umezaa na mashamba tayari. Wanaanza kujenga majumba ili tu kuonyesha kwamba ni mwanamke mstari 32. Now tuna chess kwa mstari 31. Wanawake wana chess kwa mstari 31. Unapambana kwa huyo mwanamke. Alafu mwandishi anakuambiaje? The reason I mention this is to show you kwanza huyo hapatikani. Is an ideal woman. Cannot be there. Hayupo mwanamke kama huyo. Mwanamke akijitahidi kuwa kama mwanamke mstari 31 anakufa. Hawezi kutimiza miaka 10 duniani. Nenda kajaribu uone. Hapo akasemaje? Yes. Ijapokuwa huyu mtu anaonekana smart, mzuri, qualities. Unaona eh? Akasemaje? Uzuri udanganya? Hapo asa upendelo, akasemaje? Bali. Kwa hiyo badala ya kukaa na ile bali. Sijui kama una, you can share the story, you can amplify something, akasema but this is what is required. Sasa most of the time watu waangalie what is required, wanaangalia hizo qualities zilizotajwa pale zinawaksha hivi. Alafu ghafla asema hivi, yes, kumcha Bwana. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Ndiye atakayesifiwa. Lakini can we see that? Tushazoea kunyofoa. So we have a lot of problem with Mr. Pendwa. And it's ni tragedy ya kwamba kwanza tumemeza. Kwa niambia hata Yohana 3:16 hatuielewi. Japokuwa ni maarufu. Sababu ukimquestion mtu kwenye Yohana 3:16 ana blow. Nasemaje? Umesahau Yohana 3:16? For God so loved the world that he gave his only begotten son. Whosoever believe in him shall not perish. Ukimuuliza will a believer perish? Wananuka. Hajawahi kufikiri. Lakini kuna mtu atahubiri alimuona mwamini mmoja jehanamu. Ameperish eh? Uliolewa Yohana 3:16? Hapana. So, we have that problem. Lakini tunadili nayo taratibu, si ndio eh? Na namna ya kudili na haya matatizo sio kwa kuambia umekosea. We come to proper Bible interpretation. Hiyo ndio healing pekee. Madarasa kama haya ambapo people can sit down and check the issue mpaka wamalize kabisa. Ni kazi nzito kwa sababu tulitumia muda mrefu kumisread the Bible. Kiasi kwamba hata kusoma Biblia normal like other books ni shule nzito. Sio kama umeelewa eh?
Yani umeujua uongo sana, uko negative 500, kuanzia kuvuta mpaka negative 1 ije mpaka 0 uanze positive. Ndio kazi tulionayo. So practically hata vitabu vya kawaida we read better than Bible. Yule unajua hiyo? Ukipewa kitabu uwezi kwenda katikati novel, sijui cha Shakespeare au cha Harry Potter. Alafu kafika ukasema mfungua pale katikati ukaenda pia chapter 5 verse 6. Harry Potter akasemaje? Na yule mtu akaingia Vietnam. Alafu akasema inawezekana Vietnam ni mahali wanaokaa na jimu. Inawezekana Vietnam. We can do that in normal books. But only in the Bible. Kwa lugha ya nini? Revelations. Mafunuo ya mtumishi yuko deep. Shalom. Sasa tumepataje hiyo tabia mbaya? Umeona? So practically you can read a normal book like that. Lakini Biblia pia iliandikwa kisomi kabisa. Umeona barua zile? Salamu zipo, normal writings. Salamu zipo, baada ya salamu anataja msalimie fulani. Ni letter kabisa. Uwezi kwenda kwenye barua kunyofua mstari katikati ukasema basi nikaamua tuachane. Unanyofua mstari mtumbo wako kuandika anasema amesema tuachane. Amesema inawezekana nipendi tena. Inawezekana nitaki tena. Unazunguka nayo mtaani. Anasema ngoja kwanza hiyo barua iko wapi anachukua. Salamu. Baada ya salamu si zote ni wazima. Fumula kuandikia barua hii nikutaka kujulia hali. Lakini kuambia pia siku yetu ya fungate imekaribia. Lakini pia kuna swali liloniuliza juu ya kaka Hamidu. Yule kaka sina mahusiano naye yote. Tuliwahi kutaka kuendelea na yeye lakini ikashindikana kwa sababu tuliongea baadhi ya vitu akashindwa kunielezea vizuri. Nikaamua tuachane. Huo ndo mstari wa 15 uliochukua wewe. Mbele mstari wa 10 unasemaje? Kwa hiyo nasubiri siku yetu ya fungate. I can't wait for you to be my husband. Wako mpenzi, mahabuba wangu ubani. Kujishabedua. Ukamaliza hiyo. Lakini sasa. Lakini wewe umechukua mstari wewe unasemaje? Anasema nikaamua tuachane. Anasema huyu mwanamke amenionaje? Umemtafuta mshenga? Umeenda kuomba mahari? Umeenda how did you do that? You abused what? The letter. Ndio tunayofanya hata kwenye Wafilipi 4:13. Wengi hata wajua Filipi 4 inasemaje. Sembuse 10. Sembuse 12. Sembuse 14. Tunanyofoa pale, amesema naweza mambo yote, unaweka naweza physics, naweza chemistry. Na bado unaweza ukasema naweza na ukafeli. Vua vibaya. Practically, will you read a letter like that? Okay. Hawa watu wanaosomea hizi barua, walikuwa wamevuta bangi? Au walikuwa ni watu smart, unaenda una present, you are in the church, you read nimepokea barua ya nani? Ya Mtume Paulo. Ametuandikia. I have to kaanza kusoma. Will you interpret verse chapter 4 verse 13? Utaanzia kuinterpret pale? No, you don't start there. Una flow with ideas mpaka ufike pale. Kama nasemaga hivi. Kwanza ni wrong kusema the Bible say kama unajua kusoma Biblia yote. The Bible say from where? The Bible say. Wakati unajua kusoma. Alafu unajofua mstari. Kwa ndo maana tuna uongo mwingi. Sio kwa sababu tunapenda. Kwa sababu tumejifunza kusoma vibaya. Ndio maana sasa when you start teaching like that, watu wana riot. Kwa sababu uongo umekuwa mfumo. Umekuwa ni how we interpret the Bible. Namna ya kupata revelation imekuwa ndo hiyo. Kwa sasa ukiwaambia watu ngoja, ndio maana kuna kijana mmoja ni sitaki kutaja hiyo nani movement ya Wakristo fulani wanajiona watakatifu kuliko wenzao. Alafu wakakutana na wanafunzi wetu chuo fulani. Wakati wanachambua maandiko, wakachukua mistari inayoonekana ina contradict wanachokisema. Kilichowasaidia hawa wanajua Bible interpretation. Kwa wakifungua mstari, baada ya kurusha nao mstari mwingine, wanasema twende kwenye huo mstari uliofanya nini? Uliotaja. Tukasome habari nzima tuone mwandishi anamaanisha nini. Kwa kila mstari wanaofungua, wanaenda wanasema usijali ndugu yangu tufungue.
Umeona? Wanafungua pale. Umefungua nini? Umefungua kama tukifanya dhambi kusudi. Dhambi gani? Sasa tuchukue pale tukaangalia. Wakasoma kuanzia juu, wakasoma sababu okay, mwandishi alikuwa anazungumzia kitu gani? Wenyewe wanajibu, "Eh, kweli alikuwa anazungumzia hiki. Na hapa atakuwa anamaanisha nini? Ya, kwa hapa alivyosema na hapa itakuwa ni hivyo." Kwa hiyo hapa jibu lake ni hivi. Sasa wakaleta lingine. Wakafunguliwa tena tusome yote. Unaona? Nyie mmejiandaa sana. Mistari yote tuliyokuja nayo, kwani ilikuwa ni mashindano ndugu zangu? So that's how people misread the Bible. Kwa basically, kwenye ule ule mstari wenye ahadi ya Mungu, ndo hapo hapo, wanautumia kukataa ahadi ya Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna aliye mtakatifu. Soma chini yake, wanahesabiwa haki. Ture, hawezi kwenda hapo. Umeona? Sababu wameshazoea kwenye ufua vimahali. Wanasema hivi, hiyo kwenye Warumi 4:23 wanasemaje? 4:16:13 nasemaje ile? Inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wanaishia pale. Yaani lazima mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia inasema ni mauti. Twende basi. Tume taratibu. Mbele yake nasemaje? Karama ya Mungu ni uzima. Hii unaionaje hii? Umeona? Kwa yeye anakomaa na mshahara wa dhambi, hajasoma ya chini yake. Kwa ni kama watu wanaweza wakawa na meza baadhi ya mistari wanaweka wanabombadi kwenye kichwa. Niwe kutana na mtu mwingine Mbeya. Mdada kabisa. Mstaarabu, dada wa watu anauza mahindi. Kachukua mahindi ya kuchoma, kapiga wa kwanza, nikapoza kama sio Mkristo. Sasa sister, wewe ni Mkristo? Sasa Mkristo kabisa. Na sali akataja na anavyosali. Kaambia, Konye mnaamini nini? Sasa si mnaamini Yesu. Unahitaji nini ili uende mbinguni? Akaanza kuniambia, "Yaani lazima ujitahidi. Mbinguni sio lele mama. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani ngumu. Ni ngumu sana." Sasa nyinyi mna tofauti gani na sisi? Na sisi tunapambania kwenda mbinguni. Tunajitahidi sana. Lakini sisi tuna advantage. Arudi nyuma. Ya Yesu, sema, "Yesu." Akaanza kunifundisha uhakika wa wokovu wakati ametoka kunibomoa kwamba hakuna uhakika wa wokovu. Confused the Christians. Akaanza kunisomea mistari kinyume na mistari aliyonisomea mwanzo. What is this? Nikamwambia, sasa unaamini ipi? Mbinguni lele mama? Akasema, yani Yesu alimaliza. Sema, alimaliza tena. Na ni lele mama. Kwa alimaliza iwe lele mama. Au lele mama ili alimaliza. Kwa nikaenda naye atua kwa hatua. Akasema, kaka, unarudi tena kesho? Nikamwambia, karibu kwenye semina. So, unakuta watu wako confused. Kwa sababu, hawakuwahi kupay attention na proper Bible study. Na hata kwenye local churches zetu, we have that problem. Hata wachungaji wenzetu, hawapendagi hizo sessions za kuchambua maandiko. Wanataka inaitwa, kuna ile inaitwa main service. Main service, hallelujah, ndio ya kurukaruka, hallelujah. Lakini tukae chini to argue. Hiyo kitu haitakiwi. Lakini we can go back to that, sindio? As long as we can see, tunaweza tuka sisi wenyewe tukawa light. Watu wanapouliza maswali about the scripture, na is very instructive kwetu, at least tusirukeruke na sisi kama wao. Wakiuliza, they read the verse, they go and read everything. Tusome kila kitu, tuone mwandishi alikuwa anamaanisha nini. Hiyo umeitoa wapi? Kwanza wengine wana mistari ambayo hawajui hata ilivyoandikwa. Mmoja alikuwa anasema kila nafsi itaonja mauti. Naambia, umeitoa wapi? Sababu Biblia inasema. Sema, fungulia. Nikaenda kusearch kila nafsi itaonja mauti, kumbe ni Qur'ani. Nikasema Wakristo wanaweza wananduku Qur'ani. Sijui kul nafsi, kul mauti, sijui nini. Wanachukua kule. Lakini because they really don't, haulizi kwanza hicho kitu kimeandikwa wapi. Tumemeza tu. Erika acheke. Imagine, umekaa pale unakomaa, kila nafsi inaonja mauti. Na kwenye msiba pale mtumisha, kila nafsi inaonja mauti. Unatoa wapi mtu? Biblia inasema, jisaidie nami nitakusaidia. Masa chokipi. Yati, jisaidie nami nitakusaidia. Moja kwanza. Umesema jisaidie nami nitakusaidia. Naomba nifungulie mstari. Biblia tu itakuwa inasema. Nikatafuta mstari unaosema jisaidie nami nitakusaidia. Angalau hiyo curiosity ilinisaidia sana kujua Wakristo wengi ni waongo. Jisaidie nami nitakusaidia. Nionyeshe mstari, labda nyie mnao.
Mi bado na search. Nikipata, mkipata mnionyeshe. Mungu anasema jisaidie, nami nitakusaidia. Iko wapi? Mmoja siku moja alikuwa ananisomea mstari. Haujui Biblia inasema na Mungu anasema, Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Naona utafuta kwa bidii wataniona. Nani amesema? Mungu. Iko wapi? Kakodoa macho. Aha, uzuri moja nijua ni Mithali 8. Sio Mithali 7, sio. Tukaenda kucheki pale. Hata aliyekuwa anaongea pale sio Mungu. Je, hekima itoi sauti yake? Je, ufahamu hali? Si nani na nini? Utajiri na heshima ziko mbele. He was talking about God. Inaongea nini? Kwa sababu anasema Mungu apenda wale wampendao, ina contradict na Yohana 3:16. Ndio maana atheists huwa wana they just pick that na kusema hii Biblia imechanganyikiwa. Wana pick nini? Wana pick namna tunavyoongea ovyo. Imagine mtu anakuambia Mungu amesema jinsi nini? Nawapenda wale wanipendao. Alafu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu wote tunampenda Mungu. Umeona sasa shida? Lakini unaona Proverbs, Mithali inapingana na John 3:16. This is a confusion. The Bible is the most confused book. Wanachukua hiyo mistari. Kasema angalia Mungu kasema hapa. No, just read there. Nani anaongea hapa? Umeona shida iliyoko eh? So we don't even pay attention to context. Tunatoka na mistari kama ile barua ya mpendwa aliyenyofaa mstari wake, akavunja nini? Uchumba. Kwa jamani, tunakosa mazuri kwa kunyofaa mistari. So imagine we can't do that kwenye normal letters. And I see always, I say, kati ya kitu ambacho inatakiwa ibebwe kwa heshima ni Biblia. Kwa sababu it's the message of God. Haitakiwi kubebwa kwa haraka. Haitaki kufanywa ini hari. Bible study haitaki kuwa ya haraka. Kabisa. Haitaki kama mchumishi hujajianda, usije Jumamosi kwa kusanya mistari haraka uje ubombani Jumapili. Please. Bora urudie notes ulizofundisha Januari ulizozielewa. Mimi kwa kweli I'm not afraid to repeat all. Yaani kama kuna kitu sijaelewa vizuri, si pigi ngo. Nitafanya kama repetition is the mother of learning. Nitawarudia kile ninachojua nimeelewa vizuri. Nitafundisha haki kwa imani mwaka mzima. Si nimeelewa hiyo? Nitakufa. Kwani mnaenda wapi? Unaona? Lakini ku sound unajua nana, it's not required. Inahitaji utulivu sana. Imagine Mungu ni mkubwa kuliko rais. Unajua na? Naelewa hiyo? Okay. What is the consequences ya kumisquote rais? Tuanze na Tanzania kama yenyewe nzuri. Kuna nchi na nje. Ukimisquote rais ni issue kubwa. Kuna nchi ambazo unaondoka kabisa. Unanyongwa. Umefanya nini? Umemnukuu vibaya rais. Rais alimaanisha hiki ukasema alimaanisha hiki. So actually, waya niseme hivi, proper Bible interpretation ni worship. Ni bada kabisa, inaonyesha how man you revere the author of the book. The one who put the message to those who wrote. Ni worship kabisa. Sio mesema vizuri? Ni worship. Na Yesu alisema vizuri, ikuwa ni Yohana 17, Yohana 7, Matayo 7, 17. Alisema hivi, wanafundisha, wananiabudu bure wakifundisha yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa ukifundisha vibaya Biblia unafanya kinachojulikana nini? Vain worship. Sawa eh? Vain worship. Kwa hiyo ilikuwa prerequisite ya muhimu sana. Kwa tukasema kwa James Yakobo anatuonya na kutuelekeza mambo ya msingi ambayo ni rahisi kumisinterpret tusipopay attention kwa makini. Kwa Yakobo 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Tayari anapanga vizuri imani lakini hana matendo. Je, ile imani yaweza kumuokoa? Kumuokoa nani kwenye nini? Tukasema, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, alafu na mtu wa kwenu akawaambia enendeni kwa amani mkaote ndoto na kushiba lakini asiwape mahitaji, yafaa nini kwa nani? Kwa huyu ndugu mwenye uhitaji. Hiyo imani yako ambayo you did not do anything, you just let him go bila kumsaidia. Anasema yafaa nini? Maana yake
hatuoni imani yako ulionayo kwa Mungu ikileta profit kwa nani? Kwa another person in need. Hiyo ndo maana ya faa nini? Kwa kumuokoa hapa, sio kumuokoa yule mwenye, kwa sababu yeye tayari ameokoka, sababu amemwamini Mungu. Lakini kwenye hii huyu mtu ambaye yuko uchi na kupungukiwa riziki ya dunia, haitamuokoa kwa kumwambia go with peace, nenda kwa wote moto, Bwana atakutokea huko. Na wakati anatakiwa afanye nini? Ale, sawa, na kuvaa. Lakini kumwambia Mungu atakuonekania. That's why I always say, let me ni pause kidogo. I always say one of the issues ambao ni local church natakiwa ku address kwenye mahitaji ya watu. We always tuna miss big time, miss of that tunavyo deal na matatizo ya watu. Especially needs. Do you know a pastor akiwa na changamoto ni rahisi sasa sana sisi kuchanga hela ya kununulia pastor gari, kumsaidia mtoto wake. We do that, si ndio? Do you know the same mtu mwenye the same mahitaji when it comes to a group of believers of the local church? Do you know what we do? We do exactly what they do. Nenda kaote moto na mwekea mkono, Bwana akubariki. Sambia Mungu atakuonekania huko. Sometimes tunaona situation of impossible kuwa supplied. Lakini tunataka kuweka mikono. Okay, mbona niwape practice. Do you know kwenye kanisa la kwanza kulikuwa na njaa? Agabo alitabiri. You know what happened? Kwa sababu ya ile njaa, kanisa ambalo lilikuwa na miracles. Kanisa la kwanza lilijaa miracles eh? Kwenye Book of Acts, miracles zilikuwepo za ajabu sana. Kivuli cha Petro, si ndio? Leso za Paulo, si ndio? Si unajua hiyo eh? Walifufuliwa watu. Lakini when it's come to needs, wali walk in love. Ndio Paulo anapita Korinto, anapita Makedonia, anapita makanisa kadha wa kadha, anakusanya mahitaji kupeleka Yerusalemu, and then the guy was still performing miracles. It means in meeting needs of believer, first and foremost is not miraculous. The first miracle is love work. Kwa hiyo mtu akiniambia, baba, nimeshindwa kwenda shule, tumeshindwa kulipa ada, that person is not requiring prayer for spiritual growth. Kinachohitajika ni one, look of the way to supply as Christian love work. Sio, umeelewa eh? Christian love work. Changamoto zetu ni sababu za kwanza kusaidiana. Unless maana kuna watu pia wanataka divide na hiyo. Unless kama mtu ni busybody. Yule mtu ambaye anazunguka mjini, hafanyi kitu, hafanyi kazi, anatafutiwa kazi anaacha, anazunguka tu na kibakuli kuomba misaada. That's now different. He, kuna mtu ambaye situation imembana. He is studying, he cannot pay, family is broken, and there is no way anaweza akasurvive. Sio, maelewa eh? I had this as practice tangu 2015, and I see God work through men to supply the needs of others. Tukiwa kwenye kambi moja 2015, if I remember, tukaambiwa hitaji la dada mmoja ambaye familia yake iko broken, wanaishi kwenye nyumba ambayo ni nani chaka chaka, unaelewa eh? Udongo, kwa hata hawezi kujenga nyumba. Mtoto alikuwa anasoma diploma ya nursing, ada ilikuwa kama 600 inahitajika. Alafu bahati nzuri nilikuwepo pale. Bahati nzuri kwa sababu proposition ya cha kufanyika pale kilitoka. Kwa hiyo akasema dada mmoja akaeleza, tumuombee, unajua tunamaliza kambi, tumuombee, kuna ndugu mmoja anateseka sana, anapenda kusoma, anafanya vizuri, lakini hawezi kusoma kwa sababu familia yake haikumsaidia, anatakiwa kurudishwa nyumbani. Alafu akasema tukashikana mikono tuombe. Nikasema what? Hii ni prayer point kweli? Nikamwambia tuko wangapi hapa? Tukajiza titi, tukasema tukichanga hizo hela hatuwezi kupata. Fiu, tukachanga jiji. Zikapatikana hapo 600. Na change kabaki. Mtu akasoma. Why should you pray kwenye kitu ambacho supernatural will be working in love among believers? Ika solve even that event, ijapokuwa ni mara ya kwanza ku practice that, ilinifanya nikawaza huduma tofauti sana. Nikawaza kumbe sio kila kitu kinahitaji prayer. The prayer will be, I've been praying for spiritual growth, now let me work as a grown man. Si ndio maana yake? What is working as a grown man? Work in love. Hiyo ndo tunapoombea ukuaji wa kiroho, nilivyoweza kufanya mambo kama haya. Wewe unaonaje?
tunaombea ukuaji wa kiroho ili tujue maarifa makubwa. Tukitazama mbingu zinafunguka na akija mtu mwenye njaa anasema nakubariki. Hallelujah, hallelujah, tukati wewe. Yesu alifundisha practical ministry alipotumia mfano yule mtu aliyekamatwa na wale watu waliompigwa na majambazi pale. Akapita kuhani, akawahi hekaluni. Akapita mlawi, akawahi hekaluni. Akapita msamaria, akafanya ibada. Watu hawazi hata kwa nini tunatembaga hiyo story ya msamaria mwema. Yesu akasema your neighbor is this one. Huyu ambaye anaweza akakuta mtu mwenye need and aka supply. That's easy. Lakini in your local churches we hate that. Tukisikia matatizo ya mtu kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Yani did you say what? Wangapi wamekosa ada? Tunapanga ba tunawekea mikono. Ana mapepo. Ana mapepo. Nasemaga hivi. I added that. It help us. Hivi inakuaje mimi? Na hii ni practice. Nasema kwa sababu ni practice ya kudismantle pia. Inakuaje? Unakuta Mkristo mwenye local church ana watu kanisani hawajavaa viatu. Na yeye ana wardrobe mpaka zimeanza kuota fungus. Like kuna mtu amevaa kiatu mpaka kimekaa upande. Anawai kanisani, anafanya usafi, anajitoa. Yaani uone hata kumwambia Mungu aseme asante Mungu kwa ajili ya ile kanisa. Hawezi hata kusema hivyo sasa miguu imekaa hivi. Vingine vimetoboka vinacheka pale vinafanya hivi. Na tuko hapa wardrobe sema yaani mtu zitupe hizi. Unafika kwenye wardrobe unafanya nini? Unapambana na fungus. Kwa nini? Viatu vyako vya ngozi vinaliwa na fungus. Nondo, madumadu. But you just think of walking in love. Others people need zikianza kwa our concern, we are growing into the image of God. That's growth. Now I say hivi, the grace of God teaches us how God looked at us. Na akaanza kutu favor. Akatusaidia mambo ambayo tuwezi. Yule mtu ameshindwa kula vizuri. Yule mtu ameshindwa kuvaa vizuri. Yule mtu ameshindwa ku unaona? You start to think as man, ni dada ananukaga, ana meno mnanichapa. No, mnunulie dawa mswaki. Kwa nini tumeona sasa? So walking love is very important. Sawa eh? Mekasirika? Ha! Jamani, niambieni kama mekasirika tufunge ibada. Kwa hiyo Paulo, kwa hiyo anasema imani yetu iwe na nini? Effect. Itamuokoa yule mtu when we walk in love. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu. Do you know vitu ambavyo tunavitupa watu wengine wanatafuta kula? Do you know you are luxury? Ni mtu mwingine ni basic, yani ni yani kitu so, natumia lugha gani? You are luxury is your life. Cha kawaida ni luxury kwa mtu mwingine. Yes. Do you know kunywa soda ni anasa kwa mtu mwingine? Yani unakuta unakunywa unakunywa soda mbili. Like kwa mtu mwingine ni anasa. Yani that's too much. Soda inanywa Christmas. Na unakunywa kidogo unaenda kucheza. Unaweka kwenye friji. Unakuja unafungua una dianoigo mara ya kwanza, mara ya pili hamna kudianoigo. Soda unakunywa siku tatu. You see? So there is no one who cannot help anybody. Yani ngoja niseme. Why am I saying this? Kwa sababu ndio somo lenyewe, si ndio Yakoba anafundisha hicho. Ngoja niwaambie kitu. Mungu alivyotuumba. Ndio maana sipendagi maneno self-made. Mungu alivyotuumba amehakikisha, mwalimu zaka amehakikisha. Amehakikisha kwamba we are deficient. And our sufficiency is in others. Ukweli kabisa, ukijitazama ulivyo, umeumbwa kwa ajili ya mtu mwingine. Do you know hata unavaa nguo uvae kwa ajili yako? Au nyinyi mnavaa kwa ajili yenu? Kuna watu ukiambiwa chagua nguo ya kuvaa mwenyewe unayoipenda unayotaka bila kujali mtu yeyote usingevaa hiyo. A lot of things in this world is for another person. Hasema hata nature iwafundishi jamani. Mito hainyi maji yake. Shangaa. Mwenye nikuna, hata maumbile yako ya livu.
uwe mwanaume mwanamke kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Hiyo unaweza kaenda kufikiria mwenyewe nyumbani. Naomba nisichambue. You can go and meditate at home. Umeona eh? So that's how God created us. Yesu ambaye ni Mungu alipokuja alinyonya maziwa ya mwanamke. That God. Yeah. To teach us the lesson. Alipokuja kuonya kwamba alijua yote atakayompata, alijisubmit chini ya nani? Yohana. Akasubiri Yohana amtangaze. Sijui kama unaelewa eh? Because God's method is man. Is man. Na ndio maana one of the way God help us to supply and to be supplied is among his interactions. Na ndio maana watu wanaoteseka zaidi na maisha ni wale ambao hawajui kuinteract. Au wana take advantage ya associations. Somo gumu eh? Au somo zito? It's how God works. It's how God's works. People, God meet the needs of other people by using people. Itakuwa mfano rahisi kabisa. Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu, aliuchukua mwili akawa mwanadamu. Si ndio eh? Is that in a make sense eh? Kwa alifananishwa na sisi, akasupply kwetu in the form of a human, though he was God. In a make sense? Okay, hiyo unaweza ukasema, no, that is God, eh? God can supply to us any holy. Okay, unajua wake, ni wanawake wakina nani wale waliotoa mapepo, ndio walikuwa na msupply, eh? Wale waliotoa kina Mariam Magdalena, aliotoa mapepo saba. Unajua hiyo, eh? Ah, leo nachanganya Biblia pamoja. Tende taratibu, si ndio, eh? Okay, mbona niwaambie swali? Niwaambie kitu kingine. Kwenye Kutoka, alimwambiaje Musa kwenye kijiti kinachowaka moto? Alimwambia, mimi nimekuja, nimesikia kilio chao. Nani amesikia kilio chao? Musa? Mungu amesikia kilio chao. Nimekuja ili niwaokoe. Kama mimi ningekuwa Musa, sema sasa Mungu Yehova, ambao unasema mimi ambaye mimi niko ambaye niko. Sasa barabara nyeupe hii hapa. Kwa kinachokunyima usiende, mimi niko Midiani. Kinachokunyima usiende Misri ni nini? Aliyesikia kilio ni Mungu, eh? Anayeumia kwamba anaumia ni Mungu, eh? Okay, alafu anasemaje? Na aliyeshuka kuwasaidia ni Mungu. Alafu anasemaje? Na kutuma, nimekuja niwakomboe, alafu na kutuma. Kwa ukimuona Musa anatembea ni ukombozi wa Mungu kwa njiani. Lakini it will go in the form of man. Yeah, make sense, eh? Okay, kwa hiyo wakiplay na Musa, waka take advantage of Moses, are they taking advantage of God's help? Sindio eh? Kwa Mungu amekuja kuwasaidia wakiwa Misri, lakini hajaja mimi Yehova, hallelujah. Mungu anasema hallelujah tena. Mungu anasema Bwana asifiwe. Mimi ni Yehova, mimi niko ambaye niko, mimi ndo sio na Ibrahim, Isaka na Yakoba, mimi na wale rafiki zangu nimekuja ni waokoe. Sasa wanangu tokeni, piteni hapa. Musa anaenda anafanya nini? Manuva. So God's working to help another man using a man. Does that make sense? Eh? Using a person. That's very important. Come on, Leon, that's very important. Kwa hiyo, unapomuombea mtu mwenye uhitaji ambao unaweza uka meet, you are not working in God's pattern. Sijui, eh? Sika maelewa, eh? And let me read something. After rudi hapa tena. Mwana ni kusomea kitu. Kwenye, Yohana ameelezea vizuri. Waraka kwanza Yohana. Kuna kitu mtu anajifunza hii kitu hapa kweli? Sawa. Waraka kwanza Yohana, mstari wa, sura ya tatu, mstari wa 16. Soma mpaka 18. Akasema, katika hili tumelifahamu pendo. Kwa yeye, angalia, inaanza na how God does, and then we copy how we walk. Tumelifahamu pendo. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Unaona God walking love, eh? Alitoa uhai wake kwa, is that a sacrifice? Yes. Is that considering other people? Yes. Asema, na sisi, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Now, anaenda kwenye practical experience. How do we do it?
tunatoaje uhai wetu kwa ajili ya wengine. Angalia 17. Mtu akiwa na riziki ya dunia. Ni mahitaji ya kawaida. Kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia. Amesema ana riziki ya dunia. Ni tofauti wakati hauna. Lakini hapa ana riziki ya dunia. Ambapo kusema Kiingereza anatumia nini? Wealth good. Basically, kwenye Yakoba angesemaje? Anasema yuko uchi na hana nini? Chakula. Sawa eh? Ni requirements za kibinadamu for survival. Akasema akamzuilia huruma yake. Anasemaje? Upendo eh? Upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Sema umekaa vibaya. Anasemaje? Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi bali kwa tendo na kweli au ambayo ni kweli. The same thing ambayo James alikuwa anahubiri. Tuko sawa eh? The same thing ambayo James alikuwa anahubiri. Kwa James not against Paul. He actually endorses what Paul is preaching and what John is preaching. Kama jamani eh, upendo wa Mungu ambao tumepokea kwa imani. Tunaweza kuendelea eh? Yeah. Kwa upendo wa Mungu unatufundisha ya kwamba we need to walk in love just like God walks in love toward us. Kwa tukisoma kwenye mstari wa kwenda kwenye Yakobo sasa, anasema mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Umeelewa maana yake? Maana yake we are not seeing it expressed. Mstari wa 18 anasemaje? Lakini mtu atasema, una mtu atasema eh? Ajasema Mungu atasema, ameanza na mtu atasema. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya nini? Ya matendo yangu. Mbona nionyeshe imani? Ni watu wanaonyeshana eh? People can see that. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, utaona. Tukiangalia uso wako tunajua kwamba unamwamini Mungu. Lakini you can express that you have God by works. Anasemaje? Nionyeshe imani yangu pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Akasema, in fact ametumia mfano hapa, akasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. But what do they do? Waonyana kuamini na kutetemeka. Okay, anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu. Actually Kiingereza ametumia oh vain man. Vain maana yake hapa nini? Without works. Not without faith. Without works. Anaita ni vain. Vain maana yake he doesn't express. Ameelezea hapo. Anasemaje? Oh vain man. That faith without work is dead. Now let me ask you a question. Dead in the eyes of God? Or in the eyes of men. Watu wanaona haoni ikiwa alive. Kwa maana yake matendo imani yetu haionekani ikiwa inaishi kwa sababu hatu express kwenye nini? Kwenye namna tunavyoenenda. Sawa eh? Mstari wa 21 anasemaje? Aha, sasa tukasema hapa Kiswahili kinasema hivi kwamba imani pasipo matendo haizai. Kiingereza ametumia neno dead. Kwa walipo tafsiri neno dead wakaweka haizai. Kwa without fruit. Okay. Mstari 21 tu discuss wiki iliyopita wasemaje? Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Tukasema alipomtoa Isaka ilikuwa ni expression ya imani yake kwenye sura ya 15. 22 ni kudhihirisha kwamba I really believe God can raise a dead. Na Abraham angeachwa pale angemchinja yule mtoto. He was ready for it. Kwa sababu tulisoma ya kwamba he already believed God that raised from the dead. Kwa sababu ameshaona, ana imani katika Mungu. Kwa hiyo alikuwa anatenda. Na tumesema practically mtu wa kwanza aliyekuwa anaiona imani ya Ibrahim ni nani? Mwanae Isaka. Tudiscuss vizuri eh? Mwanae Isaka. Mandia aliyeuliza, mwana kondoo yuko wapi? Na Isaka ilikuwa ni rahisi ku catch faith kwa sababu aliona babake yake practice. Si ndio eh? Actually na Yakobo pia the same. Na ndo maana Mungu kwa Wayahudi alikuwa anajitambulisha kama Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Maana yake they obtained the same promise wote watatu. Walihubiriwa the same message. In fact, nimewahi kufanya uchambuzi
ukiangalia maneno aliyoambiwa yanafanana karibia kila kitu. Sawa eh? Yes. Zote ilikuwa ni ahadi za multiplication, multiplication, land, multiplication, land, multiplication. Alafu ambaye zina maana katika Kristo. Alafu mtaro 20 ngapi? 22. Asemaje? Waona kwamba imani ilitenda kazi. Yakobo 2:22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. Ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Sasa hii ukamilifu sio kwamba haikuepo. Sababu Mungu akizungumza neno ukamilifu maana yake it is doing something to show something. Sawa eh? Sawa. Angalia mstari 23 unasemaje? Maandiko yale yakatimizwa. Yapi? Mwanzo 15 mstari wa 6. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena. Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kuwa ni haki, na aliitwa rafiki wa Mungu. Maandiko hayo yalitimizwa sura ya ngapi? Maandiko yaliyotimizwa ni sura ya 15. Sehemu ambayo maandiko hayo yalitimizwa ni sura ya ngapi? 22. It means 22 inaeleza the works of faith ambayo ilikuwepo before. Hata kama unajua kupangilia story, huwezi kuanza 22 kabla ya 15. Au nyinyi mnaonaje? Kwamba unaanza kwanza 15 alafu naenda 22. So there was works because there was faith iliyotangulia. 24 anasemaje? Maona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Now pay attention to that. Tunaweza tukasema hii sio Mungu anavyohesabia watu namna hiyo. Kwa anayehesabu hapa ni Mungu au watu. Anayehesabu kwa imani, huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake, ni nani? Ni Mungu. Ni mwanadamu. Sasa basically mtu akiamini sasa hivi akafa na hajaonyesha matendo yoyote, ngoja tumie tu lugha ambayo tumezoea, aende mbinguni? Unajua eh, nikifa sasa, nikishasema sasa hivi ndo menihubiria injili hapo nikaamini, alafu ukafa, unaenda mbinguni? Lakini hujafanya matendo yote. Ule mwizi msalabani atajibu siku ile. Siku moja alikuwa na wa Kristo, sijarudi nyuma. Wajua uongo kila mtu anaweza kuhubiri, wala hitaji mtu kwa darasani. Uongo eh? Ufahamu uozo? Uozo. Kwa nyie mnaishi dunia gani? Mnamfahamu uozo? Nani namfahamu uozo? Mwimbaji anaitwa uozo basi. Uozo. Eh? Mtu mmoja peke yake ameokoka kwenye ile eneo ni mama hapa. Na wewe unamfahamu uozo? Unamfahamu uozo? Hamtumshia Bwana. Praise God kanisa. Unamfahamu uozo? Unamfahamu uozo? Unamfahamu uozo? Mama unamfahamu uozo? Wewe unamfahamu uozo? Na mimi namfahamu. Mama, mbinguni moja kwa moja. Waweza picha. Okay. Alimba wimbo mmoja akasema, "Uendi mbinguni." Uendi mbinguni. Kwenye wimbo ana display ya kwamba watu wataenda mbinguni kwa sababu matendo yao ni mabaya. Actually, that's what pastors preach and was also preach that. Ule ni wimbo wa dini. Lakini ni wimbo wa nini? False teaching. Na hapo wozo anajua amefanya utumishi. Anajua ameimba wimbo mmoja wa dini unaitwa nini? Uendi mbinguni. Mimi nakumbuka chorus tu, uendi mbinguni. Details sikumbuki. Umeona eh? Zamani nilikuwa nazikariri, sasa hivi sina muda wa kukariri kwa kweli. Mambo ni mengi. Eh? Alipa dhambi mbali mbali, kumedanganya, sijui nini. Siku moja nilikuwa kwenye basi naenda Mbeya. Akawekwa. Unajua wana nyimbo zinapita pale. Nikasikia uendi mbinguni, nikasema namwangalia. Sasa ndio nimesema tuendi mbinguni. Si
sio akaonyesha watu wanavyoibia wanavyofanya nini na nini kwamba sasa imagine those who believe that. Ndio watu wangapi wanaona ameimba injili pale. Mtu ameenda kucheki watu wameanga 2.4 million. Na ukicheki comment wanaonyesha usiangalie sa comment muda. Wataonyesha ya kwamba kwenda mbinguni ni ngumu. Kwa hiyo that watu wanaweza wakamcheka. Lakini he had the concept from his local church. Kwa hiyo hicho ndo anachohubiri, ndio anachoamini. Hata kama ameko kwenye wimu. Ndio anachoamini. Kwa hiyo tulikuwa mpaka tumefika huko. Sasa ametukaje huko? Aha, kwa hiyo tulikuwa bado sijakamata, tulikuwa wapi? 24. Jacob, mtumishi kasema Maria Magdalena, sasa ametoka wapi? Karibu nyuma sana. Mtumishi, wazo wamekuvuruga tayari. Kakwambia wendi mbinguni. Anasema, mwaona kuwa 24, kuwa mwanadamu hesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Tushaona nani anazungumziwa hapa, kwa sababu tangu mwanzo it was not including God kwenye kuokoa, kwenye kuhesabu. It was talking about community, wale watu. Nionyeshe ni kuonyeshe, si ndio? Show me, I show you. He's talking about the walk among men. Iko sawa eh? Nionyeshe tukuonyeshe, yaweza kumuokoa nani mwenye uhitaji. Kwa anasema hivi, asema maona kwamba kwa ukienda 25 mbaki mistari miwili tutamaliza leo, haleluya. Mbaki mistari miwili 25 yasemaje? Vivyo hivyo na Rahabu. Tumeanza na Ibrahim, tumeelewa eh? Akaibuka na Rahabu. Ama shangaa huyu mwanamke hawajai kumbadilisha, anamuitaka tu Rahabu yule kahaba, hana hata saa nini. Vivyo hivyo Rahabu yule kahaba naye ishwe. Wajambalisha. Ni Rahabu yule kahaba. Hajakubalisha. Kwa hivyo hivyo, uzuri moja amehesabiwa haki. Kuna usalama. Hivyo hivyo Rahabu yule kahaba, naye hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo. Kwa matendo, hapo alipowakaribisha wajumbe, akawatoa nje kwa njia nyingine. Angalia, nani alimuhesabu kuwa na haki, alafu ilikuwa ni haki gani? Basically, haki hapa ni haki ya kuishi. Sababu alitakiwa kufa kama watu wa Yeriko wengine. Sio haki patikanayo kwa imani, kwa sababu tayari alionyesha kwamba mwamini Mungu. Na tunaweza tukasoma hiyo kwenye Yoshua 2. Iko very clear. Akamba huyu mwanamke alibelieve, that why he took the action. Si ndio eh? She believed, then she took the action. Haku took action so that she can be justified by God. Alimazana na Mungu. In fact, tutaona ya kwamba watu wengine walisikia habari za Mungu wa Israel na wenyewe mioyo yao iliyeyuka, lakini response yao ilikuwa tofauti, then they died because of that. Lakini huyu mwanamke alikuwa na a different response. Kwa ilimuokoa yeye, sio kumwamini Mungu. Kwa ajili ya nani? Wapelelezi. Sawa eh? Akasema maana akasemaje? Haikuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo, alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine. Na walio na confirm faith yake, it was not God, ni wale wajumbe. Wasema, kwa hiyo akakubali kuwatuza, akakubali kuwaacha mpaka asubuhi, mpaka sijui usiku, akawashusha, then ikamuokoa. Sio kwenda mbinguni. Don't call that. Ni nini? Distraction. Sawa eh? Sawa. Now, you can think of wide kwa ajili ya matendo. Hivi mwamini huwa anatumia mfano huu. In fact, anatakiwa kutoiba. Si ndio? Okay, akiiba kari yako. Akaonekana. Akipigwa hafi kwa sababu amehesabiwa haki mbele za Mungu. Atakufa vizuri sana.
lakini asingeiba, angeepuka na hicho kifo. Sindio eh? Sindio eh? Okay. Watasema, huyu jamani mwenye haki wa Mungu msimuue. Baada ya kuapua simu ya mtu kariako, atakufa akiwa mwenye haki wa Mungu. Mama anajiuliza, ataenda jana? Okay, tena tukacheki story ya huyu mama kama developing story. How did he conclude kwa kutumia mstari mmoja? Sawa eh? After I show you some things after close. Joshua 2 mstari wa kwanza hadi 15. Joshua chapter 2 verse 1 to 15. Anasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kuipeleleza, kuipeleleza akawaambia, endeni mkatazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Au Rahabu ameanzia hapa eh? Anasema Wayahudi, you know, there are so much stories ambazo zinawafundisha Wayahudi waelewagi. Do you know how wapelelezi walenda kulala kwa kahaba? Practically, Wayahudi watakiwa wafanyeje watu wakirudi? Tuendelee kwanza. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kupeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu. Akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kupeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha. Akasema, "Naam, wale watu walikuja kwangu." In fact, yule mwanamke ni muongo hapa. Kwa sio kahaba tu, ni muongo pia. Lakini ni mwenye haki hapa. Amehesabiwa haki. Lakini sikujua alikotoka. She's lying eh? Basi niulize, hii ilikuwa ni hekima au ilikuwa ni uongo? Hekima au uongo? Ni uongo eh? Ni uongo kwanza huyo uongo. Alafu lengo la uongo. Ni uongo. Kwa watu wakasema kutafuta mume wako anataka kumuua na mume wako amejifukia sehemu kwenye nyumbani. Na amefika silaha na wamepanga kumuua, anamtaka yeye tu, akasema, "Yuko wapi? Yuko wapi?" Mimi nimeokoka. Unaona hapa? Unaona hapa jamani? Najua kuna walokole wanasema mtumishi anafundisha watu uongo. No. There is a reason you go above when you become a believer. You don't define the thing with sin or sin, not sin. Kwa sababu tayari uko above sin. Unaangalia right and wrong. Is this the right thing to do? Aicho kufanya jambo sahihi. Kwa hiyo swala kuuliza ni dhambi au si dhambi? Hiyo swala la kitoto. The more unavyo mature kama Mkristo, unaangalia is it right or not right. Na wa Paulo akasema vitu vyote ni halisi kwangu lakini si vitu vyote ni halali kwangu lakini si vyote vifaavyo. Maana I now look at things, it can actually be good and still I don't do as a believer. Sio mbaya tu. Inaweza ikawa jambo zuri, kila mtu anapigia makofi mjini, but I don't do. Kwa mfano akasema, kama ni kila nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu ikamkwaza ndugu yangu, kula ni kitu kizuri, hasa ukiwa Masai, nyama. Unakumbuka iliyotolewa sadaka kwa sanamu, kwa sababu kuna mtu mwingine ni mchanga, tayari anaanza kuenda kwa upendo eh? Ni kila anaweza akaniiga kesho kwa sababu ya conscience, akienda kula kile chakula kitamu dhuru kwa sababu imani yake haijakomaa, imani yake ni dhaifu, kwa maana kuna conscience alionayo, labda mafundisho manyonge aliyosikia. Unajua kama mafundisho manyonge ina attract the enemy to destroy you. Ndio maana kuna mafundisho ni mabaya, nasemaga ni mabaya kuliko tabia mbaya. The moment unapofundisha actually una attract the devil to destroy people. Ni milango ya adui kuathiri watu, mafundisho. So kwa sababu wamefundishwa mafundisho, kwa mfano when you teach the law, sin consciousness, watu wanatengeneza mazingira ya kuvamiwa na mapepo kirahisi. Sijui kama unaelewa eh? Kwa nini? Kwa sababu they always see God is against them, God is doing something, devil anataka advantage. Ili useme this can be God. Mungu ananifundisha patience na anakupa ugonjwa. Ili afundisha nini? Unyenyekevu.
So Mungu anataka kunipima, ananijaribu. Kwa Mungu anakuletea na unachukua fundisho kwa nani? Kwa Ayubu. Naona hamanalo. Bila kusoma mpaka Ayubu 42. Unakoma asema Mungu anataka kuniambia nini? Jamaa anachochea tu. Sasa Mungu ananiambia nini hapo? Baada ya kusema toka pepo. Sema ngoja bwana. Ene tuache kwa zaibu. Kwa hiyo, instead of using authority, you are now, unasema, una plead with God. Una plead, unapia Mungu angalia. Najua kuna kitu unanifundisha. Nifungue macho nione. Mwezi wa kwanza, wataka ufungulia. Nipe macho nione. Utaona. Shichini. Asema Bwana ametoa. Tuatumia mistari ya hibu tena. Bwana ametoa. Shino la poor, libarikiwe. That is that. Kwa hiyo, there is like, when you grow, you judge things, is it right? Is it according to the plan of God? Not, is it sin or not sin? You grow from that. Kwa hiyo, kuna vitu si dhambi, lakini you don't do, because you mature now. Is it a plan of God? Mungu anataka tufanye hivi wakati huu. Sawa? Wakumbaya niulize, hii ni dhambi. Tukiuliza kama, tumeuliza kama watoto, hii ni dhambi. Yes. She lied. Okay. Hili ni jambo sawa alofanya? Yes. Kwa tunaangalia usahihi now, based of, is it the work of love? Yeah. She was protecting the lives of people. Now, that's another kind of thinking. Sasa, ukija hata kwenye positivity, jambo ambalo si dhambi, there are still things I don't do, even if it's not sin. Sindio, eh? Yeah. Kwa hiyo una mature, you look thing kwenye wider perspective, ya sin or no sin. Sawa, eh? Kwa hiyo asemaje? Akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Uongo namba moja. Ikawa, kama wakati wa kufunga lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka. Uongo namba mbili. Wala sijui walikokwenda. Uongo namba tatu. Wafuateni upeso, upesi, kawapoteza. Maana mtawapata. Uongo namba ngapi? Maana hakika hawatawapata. Sita, asemaje? Yeye, lakini yeye alikuwa amewapandisha wapi? Darini. Akawaficha kwa mabua ya kitani. Sijui kama atakuwa anawasha huko kwenye mabua, sijui. Aliyokuwa ameatandika juu ya dari. Huyu mama. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani, mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango ili wasitoke. Kama wako ndani, wabaki ndani. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini. Angalia alichofuata. Akamwambia wale wanaume, mimi najua. She had something. Mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii. Najua. Yuko persuaded tayari. Yeah. So, kilicho move afanye hivyo, anajua. Nasemaje? Nchi hii ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana, angalia, tumesikia imani huja kwa jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu. They have the story, lakini ile story kwake in develop faith, ile story kwa wengine develop hatred. They wanted to destroy. Angalia tena mambo hayo mlioatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ngambo ya Yordan, yani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. 11. Mara tuliposikia hayo, mioyo yetu fanya nini? Iliyayuka. Wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu, angalia, confession. Bwana Mungu wenu, yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Kwa japokuwa nchi yao ina masanamu, she believe in God of Israel. Mwana tayari, kwa tunajua kilicho tangulia kweli ni kwamba alikuwa anatafuta muamini Mungu anavyo confess hivi. Oh, she had, she believed. Angalia anachosema. Anasema, kwa hiyo nimewatendea hisani. Anasema, basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana. Kwa kuwa nimewatendea hisani ya kwamba nanyi, atafuta kuokolewa hapo, eh? Sindio, yatamuokoa nani? Sawa. Nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake, na vivyo vyote, vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Muona kuokoa, eh? Imani ile itamuokoa specifically mbele ya Wayahudi, sio mbele ya Mungu.
Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tukakutendea kwa hisani na uaminifu. Tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Asema 15. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Mone? Okay, let's describe that. Alidu ili amuamini Mungu. Alifanya kwa sababu alishasikia, akaamini na alijua huu mji umeshachukuliwa. So she was responding to faith. Yuko sawa eh? Kwa this is a perfect response ya faith. Kwa Rahabu alivyofanya, kwamba wote walisikia, wapinzani wote wao walisikia, wenyeji wa nchi walihitaji kupigana, lakini Rahabu alitaka ni aliamini. So two different responses. Aliamini Mungu atawasaidia Waisraeli kushinda. Sasa tunaweza kusema Mungu alikuwa anaona tayari moyo wa Rahabu hata kabla waeleze kuja. Eh? Yeah. Alikuwa anaona tayari moyo wa Rahabu. Lakini naomba niulize, wale wapelelezi wangejuaje moyo wake? Yeah. Kwa alifanya tendo ku describe what is in the heart. Kwa tunaweza tukasema, kwa hiyo Yakobo anasemaje? Ikiwa unayo imani, basi onyesha imani yako kwa matendo. Na usiache imani yako ikose kuzaa au itwe iliyo kufa. Tunaweza tukasema, ijapokuwa wokovu sio kwa matendo, lakini wokovu unatakiwa uonyeshe matendo. Iko sawa eh? Ijapokuwa hatuokoki kwa matendo, lakini aliyeokoka tunategemea awe na matendo mazuri. Iko sawa? We are not saved by works. Wacha niseme Kiingereza. Labda nitaisema vizuri. Sawa eh? Nimekosa jua na kitafuta. Nimesema hivi. We are saved by faith. Anafika alisema Martin Luther. We are saved by faith alone. Tuko sawa mpaka hapo eh? But faith that saves does not come alone. Narudia tena. We are saved by faith alone. But the faith that saves does not come alone. Ndicho anachomaanisha James. Yakobo anamaanisha hivyo. Kwa hiyo Yakobo anamaanisha kwamba ni kweli hatuokoki kwa matendo, lakini imani iokoayo haiji peke yake. Inakuokoa alafu inakuachia nini? Matendo. Nakumbuka kwenye Efeso 2:8 hadi 10, tutaishaga 9, leo tuende 10 kwa sababu 10 ni matendo. Sasa mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Sasa tunasemaje? Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asijisifu. Kumi nasemaje? Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Matendo ametajwa sasa eh? Lakini kwanza tuliumbwa katika Kristo. Kwa hiyo nasema, in God design of a new creation, he designed with the capacity to do good works. Kwa hiyo, good works ni afterthought, not before. Ndio maana amesema, we are not saved by works, but those who are saved by faith, they produce works. Kwa sema, wala si, kwa sema, ambayo Mungu aliumba tangia awali, ili tuenende. Naitwa mwenendo, tuenende kwa ayo. Kwa
ijapokuwa muamini haokolewi na mwenendo wake, lakini tuanze na mtu, ijapokuwa mtu haokolewi kwa mwenendo wake, lakini kila aliyeokolewa huwa na mwenendo mwema. That's what we expect, that's what God expects, because of what? The nature iliyoko ndani yake. Na ndo maana kwenye Warumi 5:5 ambapo basically definition ya mwenendo tunaweza kuita love walk. Kwa ujumla love walk. Sababu kwenye love walk ndo kuna kiasi. Kwenye love walk ndo kuna uaminifu. Kwenye love walk ndo kuna utu wema. Kwenye love walk ndo kuna sika, umeelewa eh? Yes, nitasema kitu hapa afu tutaenda kuweka sawa. Ndio maana nasema hivi. Nasema hivi. Kwenye Warumi 5:5 anasemaje? Tumaini halitayarishi. Unaweza kusema kidogo? Tumaini halitayarishi. Warumi 5:5. Kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo roho tuliyepewa sisi. Kiumbe kipya ni mtu mwenye roho wa Mungu. Kwa hiyo roho wa Mungu ni kapasite ya Mungu kukusaidia kuenenda katika upendo. Namna Mungu alivomimina upendo, sio amechukua upendo akamimina ndani yako, amekupa the engine inayoproduce love. Ambayo nini? The Spirit of God in you. Na ndio maana Wagalatia 5:22 nasemaje? Tunda, lakini tunda. Tunda means effect. Lakini tunda la roho ni upendo. Actually ni confusion tu. Pale tunachoraga miti na tunadanganya watoto, tunachora mti mkubwa tunaweka matunda 9. Actually grammatically wrong. Kwamba utumie neno tunda alafu uchore matunda. Grammatically tungesemaje? But the fruits of the Spirit are love, joy, long suffering, goodness, gentleness. And practically, hata Kiingereza kinatusuta na Kiswahili kinatusuta. You can draw a tree and put 9 apples. Maana kwanza ni kama apple tu yego ya machungwa. You can draw a tree and put 9 angle. Mama ameweka mikono. Imeanza. Now angalia English ya kawaida. We all wangapi wanajua Kiingereza kidogo hapa? Neno fruit ni singular au plural? Ngoja niwaulize kama iko fine Kiingereza. Tukisema but the fruit of the Spirit is, and then you say love. Even in mentioning things we put there are. Hai mnaona? Alafu weki fruit pale. Unaweka fruit. Then they become 9. Apart from there, that will be grammatical error. So what is the solution? Kigiriki haina punctuation marks. Si ndio? Kwa nikikonsider kwa nini wametumia singular hapa? Kwa pale ingekuwa lakini tunda la roho ni upendo. Siweki koma. Naweka ni semicolon na ukolon ambao unaweka kuonyesha kwamba I'm explaining what I'm said before. Semicolon na ukolon. Ni nukta na koma. Kwa sema which I mean or and these are, tunda la roho ni upendo. Kumbuka kwenye Warumi 5:5, pendo limemiminwa ndani yetu. Ina make sense? Ina make sense? Okay, but how can I see love? Nitaona joy. Nitaona fadhili. Kwa hiyo, hizo ni nini? Description, characteristic of love. Hizo 8 ni characteristic of love. Single love. Single love. Jamani, single love. Love na utu wema sio vitu viwili tofauti. Utu wema uko ndani ya nini? Upendo. Uaminifu uko ndani ya nini? Upendo. Kiasi, kuvumilia. Kwa nini unavumilia wengine? Kwa sababu unawapenda. Iko sawa? Iko sawa.
Nani ameongea kwenye Galatia 5:22? Paulo. Okay. Neno uvumilivu, kitenzi chake ni nini? Kuvumilia, si ndio? Nenda kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Alafu quickly ni kuonyesha alivyo mention the same thing, lakini akadescribe kwenye zile characteristics alizoacha kule. Naomba nisome 22 alafu tuende kule. 22 nasemaje? 5:22 nasemaje Galatia? Lakini tunda la Roho ni upendo, tungeweka hapo hiyo semicolon yetu, si ndio? Ambayo ndani yake kuna nini? Furaha, amani, uvumilivu, utuema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Najua wengine wanaongea upole kiasi, sababu hataki kuwa upole. Upole, koma, kiasi. Afu juu ya mambo kama hayo, maana basically his characteristic sio nane, ni zaidi. Lakini amemention ili asiendelee kumention, akasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Twende kwenye wa Korinto wa kwanza. Wa Korinto wa kwanza mlango wa 13. Tuanzie tu mstari ambao hapa amesema nikiwa sina upendo ni na nini. Tuangalie tu sehemu ambayo amecharacterize upendo kama inafana na Wagalatia 5:22. Ni mstari wa ngapi? Wa 4. Anasemaje? Upendo uvumilia. Naomba niulize, uliona uvumilivu kwenye upendo kule mbele? Kwenye Galatia? Kwa hiyo nikisema katika upendo kuna uvumilivu, am I right? Am I right? Okay, upendo hufadhili. Kule anasemaje? Katika upendo kuna fadhili kule. Upendo hauhusudu, kwa hapa ameongeza hata mengine ambayo yako kule. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Huvumilia, maana uvumilia yote, huamini yote. Umesikia imani kule? Hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo hapungui neno wakati wote. Kwa hiyo tunda la Roho ni upendo. Upendo una hizo characteristics. Kwa the eighth mention there ni one fruit. Shida ni kwa sababu tunapenda kufundisha kutumia mapicha picha. Yametoka. Kwa unajaribu sasa kusema tunda la Roho ni upendo, alafu nyingine ni kwa tunda ni moja. Kwa hiyo nikisema Mungu ametupa amri ya kupendana, basically, how can I practically know kwamba wewe una upendo? Demonstrate those characteristics. Si ndio eh? Sio kama unaelewa? Kwa nini unavumilia wengine? So you love them. Kwa nini unawafadhili wengine? You love them. Si ndio eh? Kwa nini una kiasi? Actually, you control the things you don't want to damage others. Sio kama unaelewa eh? Yes, you are not selfish, kwa sababu upendo hautafuti mambo yake. Kwa nini ni mwaminifu? Kwa sababu you love. Niko sawa mpaka hapo eh? Kwa hizo ni karatasi za upendo. Kwa Paulo wakati kwenye kwa Yakobo alikuwa haiko kinyume na nani? Na mtu yoyote ambaye tumesoma aliyetufundisha imani. Tufundisha imani. Sasa uliza swali after marriage. Chukua mic. Hapo kwenye iko ina maana pia kwenye kufanya Bible interpretation, yani lazima pia tuangalie hizo kwamba hii lugha ina fixtures ipi. Yani like kama ulivyosema hapo kwenye love umesema hawakuweka semicolon. Yeah. Right? Yeah. Mimi sijaona hapo semicolon. Yeah, imeweka comma kwa Kiingereza na Kiswahili. Sasa where did you get it? Yeah. Ina maana pia when we read Bible na tukitaka kufanya translation, yeah, we have to look grammatical meaning za hiyo lugha pia. Yeah. Especially kwenye hivyo vitu. Kwa mfano hapo yani iko tu upendo lakini haijaweka semicolon kwamba hivi vyote vina define au vina refer love as love na sio vitu ambavyo viko tofauti. Yeah. Yeah. Kwa ndo hicho nilikuwa nataka kutu kusema hapo. Yeah. Kuna kwayo, somehow. Na one of the ndo maana chuoni wachungaji wote au wote wanasoma theolojia wanafundishwa introduction to Greek, introduction to Hebrew. Ujue baadhi ya morphology za hiyo language, sababu lugha Biblia iliandikwa
Agano jipya iliandikwa Kigiriki, agano la kale iliandikwa Kiebrania. So you have to know a bit of maumbile ya maneno kwenye hiyo lugha. Kwa mfano unaambiwa Kigiriki haikuwa na capital letters na small letters, ilikuwa zote ni caps. Kwa kujua hapa ni Roho Mtakatifu, na ni roho ambao ni wa mwanadamu, unatakiwa kuangalia nini? Context. Usome habari nzima kama ana refer which spirit. Okay. Kwa nini mimi nimefika conclusion na papa alitakiwa tuweke semicolon? Sababu we referred other places. Si ndio eh? Kwa sababu kwenye context ambayo tunajifunza kumbele kwenye principles of Bible interpretation, kanuni za uchambuzi wa maandiko, tutajifunza haya yote. Yaani hapa nimeenda tu ahead kwa sababu we need to clear something. Lakini hizi tutajifunza ndio sehemu ya Bible study. Kuna kanuni kama nane ambazo naonaga mimi ni basic kujifunza. Kanuni moja hapo inaitwa nini? Ancient language. Kujua Kigiriki na Kiebrania. Na tutafanya in a simplified way. Hauwezi usijeza, yeah, that will sound like Greek. Kwa sababu kitu kigumu atasema sound like Greek. Hiyo ni kali kigumu. No. Sio kigumu. Na kuna application ambazo zimerahisisha sana. I'll give you all of them. Kwa ile study material. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo lugha ilikuwa haina nini? Haina punctuation marks, haina nukta, haina koma, haina ulizo. Ni actually ni either ulikuwepo wakati wanaongea or you study the context. Which is, that's why Bible study inahitaji pia smart people, watu ambao wako tayari kufanya study. Sababu Biblia ya mwaka 1033 anno domino. Na sasa hivi imepita miaka mingi sana. Language has been growing. Lugha imekuwa inakuwa, lugha imekuwa inazaliwa, inakufa. Na wapo kuna maneno ukisoma kwa haraka walivyokuwa wanasema bila kutafsiri in a current language unapata changamoto. And that's the essence of chat to do Bible study. Ni ku bring their world together in our world, tujue waliposema hivi walimaanisha nini, ili tujue tusemeje leo. Rahisi tu. Basi. Rahisi tu. Lakini pia even proper thinking too. Ambapo nimewapitia kwenye proper thinking. Ya ndio maana akasema watu wengi wakienda kanisani wana switch off the brain. Sawa? Unaweza ukasoma tunda la roho ni upendo, kiasi, furaha. Same thing though. Is that a proper English? Sio, umeelewa? Hiyo tu mtu anayejiuliza hivyo, why are you putting singular and you are mentioning a lot of things? That kwa sababu kwenye kanuni ya usoma maandiko kuna kwenye usomaji kuna kanuni nane pia ambao huwa napenda kufundisha kwenye kitabu cha Akaanza Kutoa Musa toleo la pili. Nimefundisha kanuni ya nane, nasemaje? Is there the seemingly contradiction and how you do Bible study? Like nimesoma mstari hapa nasema mbona kama grammar haiko sawa? Is there anything I'm not seeing? Then it call attention for go deeper. Kuna vitu ambavyo viko plain, unahitaji kwenda deeper. Yaani iko imenyooka tu. Si ndio eh? Si ndio? Yeah. Kwa sababu hakuna sehemu yoyote kwenye Agano Jipya imeofundishwa kwamba Mungu ametupa kiasi kwazo. Inafundisha ametupa upendo. Then ina describe how does upendo operate. Tumeelewana baga hapo eh? Yeah. So this is very important. This is very important. Kwa hiyo Yakobo tumesema he's not against Paul, he's not against what? He's not against John. It's not against Peter or any other of the Bible. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya somo la pili ambayo tutajifunza, introduction to the principles of Bible interpretation, the art of Bible interpretation. Ambayo itakuwa very interesting part. Actually hiyo ndio tool ambayo inakusaidia hata kesho unapoulizwa maswali, you have the tools there. Unatumiaje multiple translations? Unatumiaje Greek? Unatumiaje Hebrew? Na namna ya kusoma pia nitafundisha. So we go through that. Haitakuwa ngumu. Sawa eh? Kwa usione kwamba mimi nimeshuka kutoka mbinguni, mimi peke yangu ndo na uwezo wa kujua huyo anajuaje? Kuna namna. Wewe itafika sehemu you are answering question like me for the thing I never taught you. Sababu you have the same pattern. Ndio, mtu mmoja alinisikiza siku moja akasema, unajua wewe kijana, mimi nakuelewa tu, ni mtumishi wa Mungu. Akasema, mimi nakuelewa sana. Yako siwezi kufanya kama ila mimi nakuelewa sana. Sasa, yani wewe utengenezi watumwa. Wewe unatengeneza prince kama wewe, watu wanaweza kufanya kama wewe. Yani the way unavyo, kumbe wanajua. Ila lakini mimi sina neema kama hiyo.
Neema yangu ni kudanganya. Neema yangu ni kuruka ru, kuruka ruka. Kuhakikisha kwamba ufunuo wangu unakuwa deep kuliko wa kwenu wote. So at the end of the day, let me assure you, haitakuwa ngumu nyie kufanya kama anaofanya. Haitakuwa ngumu kabisa. Sababu we explain taratibu hatua kwa hatua. Does it sound like I'm a magic man? No. Tunaengage our minds together, sindi? Na naona vitu vikiwa realized. Tunajiuliza maswali and we reach somewhere. I trust God. Kweli mimi naamini. Na kama tutafika mahali, you can do what I'm doing. And that's the purpose of this class. Sindi we? In your small scale. At least basi uweze kujibu na maswali ya watoto wako. Watu wanakuuliza maswali. Kwa ya Adamu alikula embe, chungwa. Nasema, achana mimi, kamuzo mchungaji. You have to ask us. Sawa, eh? Lakini pia kwa ajili ya mwenyewe uwe na uhakika na imani yako. Imagine, unaona Biblia iko contradictory. Na siku hizi kwenye ulimwengu wa teknolojia, mitandao, watu wana argue a lot. Na unakuta Wakristo wanakuwa derailed kwenye mitandao, wanavyo argue, wanavyo type. Kwenye comment unasema, mama yangu Masai jeshi haizo wapata farasi wake. Nini kimewapata hawa? Alafu Jumapili unasimama wanaubi, hallelujah, hallelujah. Lakini siku zinakuja, na hizi ndizo sasa. Ambazo, people will mind much about Bible study. So, mimi naona kama sisi ni mbegu, lakini Mungu anaandaa jeshi kubwa sana. They might not even be here. Lakini kuna wengine pia wanaandaliwa mahali mahali. Mimi I know the era ambayo Mungu anafanya. He's going to bring back Bible study kwenye local churches. Kwa hata wengine hawezi kwa GFG, lakini local churches will start doing Bible study properly. I'm telling you, watu ambao tutashangaa, how can this church come to this point? Asabu, God is doing something in our generation and we're praying for it. Sawa, ya tusiye tukasema kama nani, kama mtumishi wa Mungu, Elia. Nimebaki peke yangu. Nimejizazia mia saba. Kiburi kinaziba mpaka uwezo wa kuona na we ni nabii. Mungu anachofanya kwenye generation. More. Watu mamia ambao wanasikiliza. Can we pray? Baba yetu nakushukuru kwa sababu ya upendo wako wa ajabu sana. Asante kwa kutuleta tena kukusanyika namna hii na kuanza kucheki maandiko, na kuanza kuona kile ambacho ni moyo wako hasa. Tunaomba na kupokea kwamba maneno haya hayo maneno ya kujaza vichwa vyetu. Tunaomba kwa sababu ya nguvu za Roho yako katika utu wa ndani. Tuwezeshe kuisha ambayo tumejifunza. Tuwezeshe kumanifest the reality of who you are in Christ. Kwa namna ambapo umetupenda ukadhirisha upendo wako, ukaonyesha namna ulivyomwona na kusoma maandiko haya. Na tuona namna ambapo umetupa imani na tukaichukua hiyo imani yako ambayo ni pendo limemiminwa ndani yetu. Kwa kuwa wewe ulimtoa mwanao akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaomba na kupokea kwa sababu ya capacity ya huyo Roho aliyeko ndani yetu. Na sisi tunapokea uwezesho wa kutenda sawa sawa na wewe ulivyotenda. Tunaimarishwa katika fikra zetu. Tupokee ufunuo wa utendaji wa neno lako. Kila mmoja wetu aweze kukua katika maarifa haya. Kwa namna ya kwamba anaweza kumfundisha mtu mwingine, anaweza kuenenda na kuexpress faith yake katika maneno yake, katika usemi na mwenendo wake wote. Katika jina la Yesu. Tutakapokutana siku nyingine, tunaamini katika ujenzi wa wale ambao watasikiza pia audio na utazama video. Watakuwa watu bora hadi maarifa ya utukufu wako yatakapoijaza dunia kama maji yajazavyo bahari, katika jina la Yesu. Amen. Mebarikiwa sana, asanteni kwa kuja. Kusikiliza haya. Hello rafiki. Naamini umejifunza vitu vingi sana kwenye episode hii. Endelea kuwa sehemu ya madarasa yanayofuata. Mwisho wa episode moja ni mwanzo wa episode nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare link na watu wengine. Umebarikiwa sana. See you next week.